viongozi wa chama na serikali na wananchi wa eneo hili, itifaki nikizingatia, ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi endelee. Kazi endelee, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunasema TAIFA, elimu kwa ufanisi. Elimu kwa ufanisi. Mimi kabla sijaelekeza kusema chochote, naomba niwafundishe makofi ya awamu ya sita. Na haya kishindo chake akisikie Daktari Samia Suluhu Hassan popote pale alipo, iwe nje ya mipaka ya Tanzania ama popote yao yametoka katika ardhi ya Kigoma, especially Kigoma DC. Tutapiga makofi sita, tutashuka mpaka moja. Nikisema sita, tano, nne, mpaka moja, tutashuka kwa utaratibu huu. Sita, tano, nne, tatu, mbili, moja. Ngara Samia, ngara. Ngara. Mmenyangusha. Nikisema ambapo tutapiga kofi moja. Ambapo, ambapo, ambapo. Nikisema fanya tutapiga matatu. Nikizingazana kusema fanya tutapiga mfululizo bila kuacha. Ambapo, ambapo, ambapo. Fanya. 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 Sisi moye. Lazima tuhakikishe wanakuja wenyewe wote waliokisaliti chama. Nakosea? Vijana tupo tayari. Ndugu vijana na wakazi wa eneo hili, niwaambie tu Daktari Samia Suluhu Hassan anawafunga chane. Na ameniomba nifikishe salamu za dhati kwenu. Mimi binafsi ni mzaliwa wa Tanzania Bara, mkoa wa Singida. Miongoni mwa kampasi 14 zilizonufaika na mradi huu ni pamoja na Singida. Lakini nimefika pale, nimebaini Kigoma DC majimbo yenu mmependelewa sana. Yaani majengo unaweza ukasema huko nchi nyingine, kumbe huko Kigoma Tanzania. Serikali ya CCM oye. Lakini nielekeze shukrani kwa Daktari Samia Suluhu Hassan na waliotoa mawazo chanya. Ndio nikagundua Kigoma kuna wasomi kweli kweli. Kabla ya Profesa Mkenda alikuwa profesa nani? Dalichapo. Ametoka wapi? Kigoma. Lakini makamu wa rais yule naye alikuwa waziri wa fedha na mbunge kutoka wapi? Kigoma. Kwa hiyo fedha zimekuja mahali ambapo wasomi wa taifa hili wanatoka. Wasomi wewe. Serikali ya awamu ya sita imejielekeza sekta tofauti tofauti kufanya mageuzi makubwa nchini. Mkuu wetu wa wilaya ameeleza vyema kwa figures kwamba kila sekta imeguswa kwa namna gani. Lakini sekta ya elimu, Daktari Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake wameupiga mwingi hadi mpira ukapotea. Maendeleo katika elimu hii. Kipekee mimi nimejionea maajabu. Kati ya bilioni 972 ambazo tumepata mkopo na wenye riba nafuu, umeelekezwa kujenga hizi kampasi 14. Kigoma kupata bilioni 11.8 sio jambo dogo. Ni jambo kubwa sana sana sana. Kwa hiyo vijana, hatuna cha kumlipa Daktari Samia Suluhu Hassan ni kuendelea kuhakikisha amani ya taifa letu kwa kuendelea kufanya Chama cha Mapinduzi kiendelee kuwepo madarakani. Na mwanzo wake ni mwaka huu wa 2024. Tuna wajibu kama vijana, sio tu kupiga kura kwa Chama cha Mapinduzi. Tutoke kifua mbele kugombea na kuwania nafasi hizo. Tunaweza hatuwezi? Tunaweza. Tunajengewa chuo ambacho kitaenda kukidhi taaluma zetu. Lakini niwaambie, hakuna mwanataaluma yeyote atakayeamuliwa nje ya wanasiasa. Tunaye mbunge anayetokana na vijana hapa. Akienda bungeni atayasema ya kuhusu kundi analoliongoza. Lakini kumbuka ana taaluma na yeye hapo ni mwanasheria, lakini kule anaenda ni mwanasiasa. Kwa hiyo tujipambanue katika nafasi za uongozi basi na kusubiri kutanguliza watu wengine. Kwa sababu nguvu tunazo, uwezo tunao, tuna uwezo wa kujipambanua katika nafasi zozote zile. Rai yangu kwenu,
hajaishia tu Daktari Samia kujenga majengo haya mazuri. Amewezesha miundombinu hata katika vyuo na vile vikuu ambavyo vilikuwa vinahitaji kuboreshwa. Lakini ameendelea kuhakikisha wale ambao wanafika elimu hii kuanzia elimu ya msingi, sekondari hadi kidato cha sita, elimu ni bila malipo. Elimu bila malipo oye. Ukitengeza mfano elimu ya juu, baada ya kufaulu kuingia katika vyuo hivi vikuu na vyuo vya kati, unabaini kwamba hata mikopo imeendelea kuwa ya mabilioni na inaongezeka kwa kasi, hususan tangu amekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Takwimu zinatuonyesha mwaka 2021-2022 takriban bilioni 570 zilitengwa kwa wanufaika wa mikopo ya elimu ya juu. Lakini ikaendelea kupanda kufikia bilioni 654 ilipofika 2022-2023. Lakini sisi vijana ni wafuatiliaji wazuri. Ukifuatilia bajeti proposal ya 2023-2024 utabaini imetoka katika mabilioni hayo kufikia takriban zaidi ya bilioni 700. Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Mabilioni ya mama oye. Kwa kweli pochi la mama limefunguka. Sote tuseme pochi la mama limefunguka. Pochi la mama limefunguka. Na neema imetufikia wana Kigoma. Tuendelee kuunga mkono, lakini nimefurahishwa ujenzi huu namna ambavyo wameendelea kufanya vijana wa Tanzania. Nyuso za wakandarasi wetu ni vijana, wazawa halisi wa taifa letu. Japo wanufaika kwa spirit ya taifa letu ya kujenga mahusiano na nchi jirani, East African communities zitakuja kujifunza hapa. Mathalani Kongo huko, Kenya, Uganda na nchi kadha wa kadha ambazo ziko katika uwanda huo wa Afrika ya Mashariki watakuja kujifunza hapa Kigoma. Kwa ni wapongeze sana kwa fursa hii, kwa sababu licha ya kwamba mtapata wageni wengi kuja kujifunza hapa, wao wataondoka na ukarimu, wataondoka na utamaduni wa wana Kigoma, wataendelea kutunadi kwa wema wetu, lakini vile vile sisi tutakuza uchumi wetu, uchumi wa moja moja, lakini uchumi wa taifa letu. Lakini vijana wataenda mbele kifua kusimama na kueleza kwamba elimu zetu hizi tulizozipata Kigoma unaweza kutupeleka taifa lolote ulimwenguni na tukafanya kazi kwa maslahi mapana ya taifa letu la Tanzania. CCM oye. Ndugu zangu, mmoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi tumewakimbilia Kigoma. Na huu ni mkoa mmoja kati ya mikoa 32. Kwanza muamini kwamba tunawapenda sana. Na tunaendelea kusema mwakose chane kwa mapokezi makubwa na mazuri. Tumewakimbilia kwa kubaini kwamba ninyi huku wanasema ni mwisho wa reli, lakini sisi tunaziona fursa na umoja wa vijana tunasema kwamba ni mwanzo wa fursa. Tumekuja kuwaonyesheni na kuyasemea yale mema na mazuri yanayofanywa na serikali yetu sikivu chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu mwenye macho haambiwi tazama. Na haya tunajionea ni makubwa, na anayefanya ni jemedari, rais ambaye awamu tano zimepita lakini uthubutu umeonekana pia katika awamu ya sita. Rai yangu kwenu ni kuendelea kuyasema yale yote mema na mazuri yanayofanywa na serikali zetu mbili sikivu, ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia, lakini ya awamu ya nane chini ya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Muungano oye. Viva muungano, viva. Ndio maana pia katika msafara wangu umemsikia mjumbe wa kamati ya utekelezaji. Wao kule wanasema yajayo yanafurahisha na yajayo ni neema tu. Ila kuna muda kaniambia huku bara mnatisha zaidi. Muungano kuna udumu, na ameniambia anaweza akafanya nikaa huku akaondoka na chuma kukivusha maji. CCM oye. Ndugu zangu, tuendelee kuitunza hii miundombinu ambayo tumeletwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, wanufaike vijana wetu wa Kitanzania. Wazazi, nimewaoneni, tujitahidi sana kuwahimiza watoto na vijana wetu wasome, na umoja wa vijana tutakuwa daraja sahihi la kuwasemea popote pale wanapojipambanua kielimu. Lakini ni umoja wa vijana pekee wa Chama cha Mapinduzi utaendelea kuwa na fursa ya kuwatafutia
sehemu za kupata ajira baada ya kupata taaluma zao. Aidha katika taasisi binafsi ama serikalini ama kwa kutoa elimu za kuendelea kuwafanya waendelee kujipambanua katika taaluma hususan katika stadi za maisha katika vyuo vyetu vya VETA ambavyo vinajengwa pia na serikali yetu sikivu ya awamu ya sita. CCM oyee. Baada ya kusema hayo na washukuru sana, tuna imani na Samia. Haya, naona mikono ya wazazi wetu wawili hapa. Karibu. Asante. Mimi naitwa Simamu Sibiruko Rudoma. Kwanza nipokee shukrani na thamani kubwa ambayo rais wetu ametupendelea watu wa Tunduma Kaskazini kata Mwonyo kututekea chuo hiki. Naomba salamu zisifishe. Lakini pili, baada ya ujenzi huu sisi wananchi wa kata Mwonyo tunapotoka kwa mimi tunajua tunataka kukua na wanafunzi wote tunaweza kukua. Ulipoteza zaidi ya milioni 20 kupata kituo cha afya. Wakati kabla ya Magufuli ni rais, kile kituo chetu cha afya kimetengenezwa na kuna kinachoendelea. Tunaomba ujenzi wa kile kituo uendelee ili baadaye wanafunzi wetu watibiwe kwa karibu. Hiyo ni maana. Lakini pili, Mheshimiwa Makamu Mkuu wa Taifa, sisi kata Mwonyo kijiji cha Chamara maji ya kunywa. Na lengo la Samia ni kuwatoa kina mama ndoo, lakini hakuna maji machafu hapa. Na watu wengine wanapeleka na mamba. Kwa hiyo ndio mheshimiwa ulete hili. Ndio pili. Lakini la tatu, katika mikoa 32 jimbo la Kigoma Kaskazini, mkoa wa Kigoma ndio mkoa pekee ambao halmashauri ya ofisi mkurugenzi imejenga sehemu zingine, majengo watumishi wamejenga sehemu zingine. Hii sababu ni nafsi. Wanaweza wakamchafua rais kwa mkoa kufanya kazi sababu ndio wanawatumisha shaka serikali kuu ndio zaidi ya milioni 20 kufanya upembuzi wa kilifu wakaamuru ofisa mkubuzi mkurugenzi ujenge kijiji cha Kamera kata Mwonyo. Lakini kilichofanyika walikata majengo baadhi kwa binafsi wakajenga majengo kwa ofisa kuongeza sehemu nyingine. Ni vitu tunachafua serikali ya Chama cha Mapinduzi. Lakini mwisho nimshukuru rais kwa ukomavu wa kutoa kisiasa wa kujali demokrasia. Naomba nishie hapo ndio chanjo mimi kwa sasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi kwa jina naitwa Barizila Kilenza Bisiriba. Bahati nzuri kero niliyokuwa nalo ndio ametangulia kusema mkaka. Lakini hii ni kero kubwa. Tumejikuta serikali ya Tanzania kwa kitu kama hiki ambacho tumeletwa hapa. Ni kizuri na ambacho kitamiliki jamii kubwa. Lakini tatizo ndio hilo hilo kituo cha afya. Wananchi wameshajitolea kiasi fulani, ukifika mwenyewe tunakuwa tayari wananchi wamefanya nini. Na kwa bahati nzuri waziri mkuu taarifa hii anayo, lakini tunashangaa nguvu ya serikali ya viongozi. Nashukuru. CCM oyee! Wazee wetu tunawashukuru sana. Niliwaeleza vijana viongozi wetu waliokuja ni daraja sahihi ya kuchukua changamoto zenu kuzipeleka sehemu husika. Na chama chetu cha mapinduzi ndicho kinachounda serikali. Ndio maana tumekuja timu yote hapa. Chama cha mapinduzi pamoja na serikali tunayoiongoza. Lakini wazee pia wakaona ni sehemu sahihi ya kueleza kwa sababu nimefika hapa vijana wao. Ni kiongozi wa chama ambacho ni kimbilio langu. Kwa kweli mmeleta kero sehemu sahihi. Sasa naruhusu mkuu wa wilaya utoe ufafanuzi katika haya ambayo wazee yanafanana katika hoja yao ya changamoto zinazowakabili hususan ya kituo cha afya. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Ndugu makamu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Tanzania, la kwanza hapa eneo hili waliomba wajengewe kituo cha afya. Sio kwamba kimejengwa kimetelekezwa. Naomba tuweke kumbukumbu vizuri. Lakini ukitoka hapa kilomita kama 2 kuna kituo cha afya ndio unakwenda kukiona pale Simbu na huduma inaendelea. Lakini kwa mapenzi makubwa Daktari Samia Suluhu Hassan ametuletea zaidi ya bilioni 2 tumejenga hospitali ya halmashauri ya wilaya hii iko Maembe. Kutoka hapa tulipo ni kilomita 4 mpaka pale Maembe. Ni
ndo mkuu ya lazima tuweke kumbukumbu. Lakini kana kwamba haitoshi, tumejengewa jengo la halmashauri, amesema ndugu yangu. Zaidi ya bilioni 3 tumeletewa. Muda kwa utoshi ungeweza kwenda kuona. Tunatengeneza wilaya nyingine ya kiserikali baadaye itakapomsaidia na kumuona kwa maono Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Sasa hivi amesema niacheni nijenge miundombinu, baadaye tutapanga mambo ya kufanya. Lakini kana kwamba haitoshi, ameleta ndugu yangu kuhusu maji. Katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya anafahamu, mwenyekiti wa halmashauri yuko anafahamu, namna ambavyo kuwasa mamlaka ya maji mjini tumeletewa zaidi ya bilioni 2 kutandaza mtandao wa maji kata ya Mongonya, kata ya Mandiga, kata ya Simbo. Tunajiingiza kwenye manispaa mamlaka ya maji mjini badala ya kuwasa mamlaka ya maji vijijini. Na hii yote anajua ndugu yangu, hata kijiji cha Msimba tayari maji ya mamlaka ya kuwasa wameshapeleka hapo. Chuo kinakuja kikubwa, kuna maendeleo mtaona ya ajabu. Hapa nyuma tuna bilioni 3, kuna jengo la mkurugenzi wa halmashauri liko hapa, kuna nyumba 4 za wakuu wa idara ziko hapa pembeni. Yajayo yanafurahisha. Tunataka uondoke ujue majibu yote yako hapa hapa, hakuna mahali ambapo utapata shida. Rais amefanya kazi ya kutosha kiasi kwamba tukianza kukueleza leo kwa muda huu, na ndugu yangu nimwambie, Rais ameleta trilioni 6 kujenga mradi wa standard gauge inaotoka Kigoma ambayo tuliambia mwisho wa reli itakuwa mwanzo wa reli. Yaani manake Kigoma mpaka Dar es Salaam na saa 8 ukiwa na watu wawili utakunywa chai Kigoma, utakula chakula cha mchana Dar es Salaam. Hayo ndio Rais anaeleza kwetu. Muda hautoshi, mengi tunaweza kukueleza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa mimi naomba niseme tu kwamba mgeni wetu rasmi tunaye rais wa chuo anataka atoe neno moja, alafu tumkaribishe mkuu wa chuo ili atoe neno la shukrani na hatimaye tuelekee kwingine. Lakini niseme yote yote, tunampongeza mkuu wa wilaya, anajitahidi sana, na huyu ni mtani wangu. Leo naona ujaenda kwenye matembezi yale mzee wa Chadema. Huyu ni mtani wangu, atokea Chadema lakini ameniambia anataka kurudi CCM. Wao vipi? Piga makofi kwa dola ya CCM mmoja. Karibu sana. Asante sana. CCM. Viva vijana, viva!